Wanawake Garissa hawakudhania kwamba ungewadia wakati wapate sehemu ya kufanyia mazoezi na kupata ushauri kuhusiana na lishe ya afya yao. Hata hivyo, Stalin Mohamed amefanikisha hayo kwa kuwa mwanamke wa kwanza kumiliki kituo cha mazoezi cha wanawake pekee. Mwanadada huyu ambaye amebadilisha maisha ya wanawake wengi na mtazamo wao wa afya kwa jumla katika eneo hilo, ndiye ambaye anatupambia makala yetu ya mwanamke bomba hii leo. Kwa majina naitwa Stalin Mohamed Abdi na natoka katika jimbo la Garissa County. Nilianza sana mambo na sports kwanza katika shule ya upili. Nilikuwa na participate kwa games kama basketball, nilikuwa nacheza volleyball, nilikuwa nacheza football. Si mara nyingi sana wasichana wa Somali participate kwa sports. Nikajiunga na university, nikakuwa bado nachezea university basketball team. Afterwards nikakuwa na family pia, nikaongeza weight si venye nilikuwa like mbeleni. Nilikuja nikaongeza weight yangu ikakuwa kubwa tena, and then sasa nikaanza kujifanyia self training nyumbani. Nikiwa najipatia self training nyumbani, nikaweza kupunguza kilo yangu kwa karibu 20 kg hivi, nikapunguza from 92 to mpaka 70 hapo. So nikakuja kujiambia like kama naweza jisaidia mimi mwenyewe, why not nifanyishe like wanadada hapa Garissa ambao wana shida sana ya mambo na weight. Kuna maugonjwa nyingi ambazo zinasababishwa na lifestyle ambayo iko hapa Garissa. So hizo vitu like mdogo mdogo ili ni push kuwa like kuna mabadiliko naweza fanya katika hii society yetu like kama awareness. Apart from mimi kutrain, huwa sometimes na organize health talk show ambaye nakusanisha wanawake mahali, tunawaongelesha na leta nutritionist na wazungumzia kuhusu umuhimu wa diet, umuhimu ya kukula chakula healthy. Manake ukiangalia hapa like si wengi wanapenda hizi mambo na greens na nini like because ya ile lifestyle ambaye kama nomads tumezoea ya nyama na maziwa. So kidogo nimeanza kubadilisha hiyo wale people around me. Kwa saizi na kuanga instructor ambaye na huwa na interact one on one na wanadada wengi sana hapa. Kila mwanadada akona lengo tofauti ya kukuja kutaka ku, wengi wanakuja wanakuambia like nataka sana kureduce kilo because kwa society yetu pia kuna kuanga na that body shaming pia ni nyingi. Kuna wenye wanakuambia mimi siwezi jitokeza, wanakuwa na ile low self esteem like kwa sababu kilo yangu ni ndogo sana. Wengine wanakuambia siwezi pia jifanya jambo moja mbili tatu kwa sababu kilo yangu ni kubwa sana. Na ukiangalia sana nyingi gym ilikuanga wanaume, ilikuanga haikuwa vile ya wanawake kama saizi wenye tumeanza ku open eyes. Na niliona like kulikuwa na hiyo gap kidogo ya wanadada kutaka ku mwenzao mwenye anavaa hijab kama mimi like mwenye anaongea lugha same na wao. Sasa wanaona like mimi ni mmoja wao, anakuwa very confident na mimi. Na wengi wanakuambia like mimi niko na shida na ndoa yangu kwa sababu ya kilo. Na ningependa sana kureduce kilo yangu. Unampata mwingine anakuambia mimi like mume wangu aliniacha kwa sababu ya kukua na condition this and this kwa sababu ya hii weight. So kidogo unakuwa apart from wewe kukua trainer, unajipata unakuwa pia listener, unapata unakuwa pia psychologist like una advice where possible. It's helping sana because you would be stressed out na uko nyumbani, you're not doing anything, and then you just feel like you want to relax. This is where we come and relax as women. Naweza sema saizi wanadada karibu 100 na nime interact na wao ambayo wengi nao wana huo mpaka saizi tuko na ile communication bado like bado haijakatika. Wanaume pia wananipigia wananiambia niko na bibi yangu ako na shida ya hivi na hivi, naweza taka umsaidie aje. I gladly do that kwa sababu ni kitu ambaye nimejitolea, ni kitu ambaye niko na passion about it now, kuwa nataka ku change community yangu through sports. Ningependa sana like kukua like kuzidi kusomea sana mambo na nutrition kwa upande wangu ndio niweze kuzibalance mambo na training mambo na nutrition. And then tena hii kitu nili establish kuwa hapa Garissa because ya ile culture na ile dini,
wasichana wa kike hawapatiwi ile fursa ya wao kuparticipate kwa games ama exercises nyingi within kwa schools. Hiyo ndo ilinifanya ni kuwe na something, I came up with something called a student fit edition, na wafanyisha exercises. Hata Garissa University nilikuwa na wafanyisha free aerobic sessions. Ningependa kuhimiza like serikali ya hapa Garissa waangalilie sana hiyo sekta ya mashule za kike ya Garissa, wao kupatiwa ile safe space yao ya kupractice mambo na sports na nini. Ndio because hawa watoto waki grow up, wana grow up physically kuwa, wako physically fit as they grow up. Wakikuwa wakubwa, hata waki add weight, inakuwa rahisi sana kwao kuanza ku lose weight.